Shit, ouais. Man. Shit, ouais. Shit, ouais. Je suis là. Pepo unaweza uwa na mawe. Imepotea ingesi. Tulia bano huko na zaa kwa ati pepo. Oh. Sijui ni kama hile nyule niambi hile siku. Alikuwa na manywele nywele. Hei, ni manywele nywele ukinakawa iti waiti hivi. Sijuikuwa mbeo kadhani ni mchezo. Fanyi hivi, tuenda kwa pasta. Ati nini? Tuenda kwa pasta. Turudi tu penye tulikuwa juzi kwa mganga. Tuenda kwa pasta. Okay. Kwa sasa pasta atusaidia na nini na hizi hii ni tuana tu kwa pasta. Pasta ndio anaombea hiyo pepo aikemea iishe. Dawa ya moto ni moto. Ah. Hii ni pepo tungea tu kwa mganga ni anamwambia mapepo. Tuenda kwa pasta. Sawa. Hata unajua sijafika kazi. Nilikuwa nimerudi kuchukua kibeti. Hadi. Na kibeti yenyewe hata maajabu ya Musa sioni. Yes, karibu. Oh. Asante. Hey, habari za nini? Karibu. C'est bon. Juzi makama mapepo hivi atulali vitu zinaiba zinapotea. Juzi huyo akaona kitu ikamtokea ya white hivi. Leo nimetoka nilikuwa naenda kazi kurudi naona kitu imekaa hapa. Imenishtua sana hata tulikuwa tumetulienda juzi kwa mganga. Na sasa tulikuwa tunaamua twende kwa pastor but tulikuwa tunatafuta pastor. Atuombe. Tumueleze shida zetu. Na mimi ningependa kuwaambia kwa sababu kama mmeona hizi vitu na mmefahamisha kiateka mwenyewe nyumba. Tujamfahamisha, mwambie kuna vitu zinatusumbua hapa hivi kwa sababu mkinyamaza yeye atajua. Unaona? Then wewe unajua familia yetu. Sisi tunatoka kwa ni watu wa kanisa. Sasa badala ya kwenda kwa waganga, ungeenda kuna pastor mwenye huwa anaomba. Hiyo sisi nilikuwa nimesahau, sasa ile umenikumbusha. Eh, twende tu kwa pastor tuombe. Kwa sababu msipoomba hapa mahali hamtaweza. Yenyewe ni Mungu anaweza kusaidia kwa shida yote. Eh, hey, inafaa muombe. Huyo pastor anaomba. Anaomba ile kuomba. Eh, hey, sasa shemo kama unaweza kubali uruhusu mke wako muende. Hata mimi mwenyewe niwapeleke kwa huyo pastor. Haina shida. Tunaweza enda. Alafu kitu cha pili inafaa uambie kiateka mwenye hii nyumba uambie hii nyumba ulitupatia lakini. Na simu umepeleka hapo. Sio ndio mkono kwanza nitende kwa pastor. Sitaki hata namba na hiyo tu kwa kichwa. Yangu ya ina ndio ndio hii. Hebu nisaidie na hiyo. Ni mpigie. Mpigie. Hello. Habari. Mimi ni ule ukichana nilinjanga kwako last time kwa plot. Yeah. Lakini sijaisha sijakuwa naishi vizuri. Nimekuwa nasumbulika, sijui vitu zinapotea potea. Leo nimekuja nikapata tuna kitu ya maajabu kwa nyumba. Sasa tulikuwa tunatoka kidogo tunaenda kwa mchungaji. Lakini tunaonelea tutatoka. Nilikuwa nataka nikupe tu habari mapema. Hapana. Uzata kuza hata vitu zinapotea tu. Mimi nimekuta kitu kingine kwa nyumba yenye sijaiona kwa maisha yangu. Hapana. Acha tu mimi niende. Aina.
Haina shida, wacha tu niende tuta nikirudi nitakupigia. Amesema anakuja. Amesema anataka kuja saa hizi lakini nimemwambia acha niende kwanza kuona mchungaji na narudi. Sasa tunaweza ondoka. Deni tukikam atakuja alafu tujue what next kwa sababu au mtakaa tu hivi unajua kumfahamisha ni vizuri kwa sababu hii nyumba ni yake. Na wewe utasumbukana na hii hali na ujui shida ni nini, uende hii nyumba ina shida. Sasa tuende huyo pastor atakwambia shida ya penyeko. Si twende, amuka. Acha tuende tuone kama tutasaidiwa. Acha twende. Toka. Toka ni change. So, badilisha haraka basi. Ipo manoli yazi, mundi mani ya munju kwa makalizi no handi mani yaka. Tabula wizingi la munju yu zinga kukusu kwa kumukomu. Mkama mara kata? Manoliza. Nune mara si mura. Sasa, atuwezi tuenda, tuwezi tukaenda, tuwacha tuombe kwanza. Tunyenyeke, mbesa kwa tushikane mikono. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu wangu. Asante Yesu. Asante Bwana. Mungu Papa, tuacha mbele zako tukisema ni asante. Yes. Tumeondoka, tunaenda safari kuona mtumishi wako. Yes. Na kuomba utuongoze safari yetu ikue salama. Yes. Kwa nyumba utulindie fetu setu. Yes. Tunakuachia tu wewe ndio Mungu, ndio kila kitu. Amen. Amen. Tunaenda. Twende, twende. Tunasema ni asanti. Ona wana wako Jehova wamekusanyika mahali hapa siku ya leo, hiyo yote ni shukrani kwako. Ni asanti kwa maana umetuwezesha kutufikisha siku ya leo, na tunaombea wenzetu pia wenye wako mabarabarani wakikuja mahali hapa King of Glory. Tunajua wengi wanakuja mahali hapa wakiwa na mahitaji Jehova King of Glory. Na tunawaombea hiyo mahitaji yao Jehova waje katimize. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Jehova tutakapoenda kuanza wacha tuanze na wewe. Na tukimaliza tumalize na wewe Jehova. Tunaomba haya machache na tukiamini katika jina la Yesu. Amen. Tuwe tena. Amen. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwenye mmeachilia shughuli zenu mkakuja yote, nipende kuambia Mungu awabariki sana. Na bila kupoteza wakati tutaanza na neno la Mungu. Wenye wako na Biblia mfungue kitabu cha Zaburi 91. Ukienda kwa Biblia Zaburi 91, Biblia inatuambia. Kuna mwenye wako hapa na Kiswahili? Kwa Kiswahili hapo? Sasa ya Kiingereza inasema hivi. Anyone dwelling in the sacred place of the Most High, we lodge under the shadow of the Almighty. Hiyo nene namaanisha nini? Ule atakaye kaa mahali pazuri pa Mwenyezi Mungu,
atakuwa amefunikwa na uvuli wa Mwenyezi Mungu, ili hali hata maadui wakimtafuta hawatampata. Sababu hii neno kutuelezea hivi wapendwa, ukikuja hapa already uko kwa uvuli ya Mwenyezi Mungu. Hata mapepo yajaribu kufanya namna gani uwezi kukupata, bora wamejikinga kwa hii uvuli. Hii ndio kila kitu. Asante. Karibu, karibu Bishop. Karibu sana. Haleluya. Haleluya. Haleluya Bishop. Amen. Karibu sana. Amen. Asante. Bwana asifiwe sana. Amen. So, msikuwe confused, mtoke mahali tulikuwa tumekwamia. Huyu ndio nilikuwa nimewaambia kuna mgeni anakuja. Huyu ndio Bishop wetu. Wengi wenu mjakudai muona, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa leo amefika. Na chaji yetu mahali nilitoka, mgeni alikuwa akikuja, mnamkaribisha na makofi. So, tukingojea kisho, mahali tulikuwa, nilikuwa nawaambia kila mtu mwenye amekuja mahali hapa, msikuwe na mahangaiko, mshikilie tu hii neno la Mungu, na kila haja yako itakuja kutimizwa. Kila mtu kutoka hapa, ukirudi kwa nyumba, endelea kusoma hiyo Saburi 91. Hiyo ndiyo itakufunika wakati wa maugonjwa, hiyo ndiyo itakufunika wakati ya shida yote. Hiyo tu, msianze kuhangaika maana sijui ni rogwa nini. Hakuna kurogwa chini ya Saburi 91. Bwana asifiwe. Amen. So, kwa saa hizi ningependa nimkaribisha Bishop wangu pia aendelee, sababu yeye ndiye mgeni wa siku ya leo, na ningefurahi sana kumkaribisha mahali. Hata nyinyi unaweza enda kwako, mtoto akuone hivi abaki akiwa amekalia kiti, sio namwamkia. Mtoto anakuamkia baba akae. So kwa vile huyu ni babangu, ni wacha nimpe nafasi akawazungumzie. Bwana asifiwe sana. Kisho, karibu sana. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bwana ni mwema. Amen. Amen. Unasema wakati na kila wakati Bwana ni mwema. Bwana asifiwe sana. Amen. Nina furaha siku ya leo kuingia mahali hapa. Haleluya. Amen. Ninataka watu ambao mko na imani mnasema amen kwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Amen. Jirani anajuaje kwamba Yesu ameingia mahali hapa leo hii? Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Siku ya leo nina furaha kufika mahali hapa. Amen. Na nina imani kwamba kuingia kwangu mahali hapa kuna mtu anaenda kupokea mchisa wake. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Rais wewe kwa Bwana mahali hapa. Haleluya. Amen. Rais kuna kitu Bwana anaenda kufanya mchana wa leo. Bwana asifiwe sana. Amen. Naona wakeni wameingia na hawana hali nzuri. Ningependa niwakaribishe mbele wakuje waseme shida yao. Hatuwawekee mkono mchana wa leo na Bwana atende kitu. Bwana asifiwe sana. Amen. Sana mtumishi, wakaribishe wakeni waseme kitu. Kama unahitaji maombi, tuko tayari, Bwana ametuita kwa ajili ya hiyo kazi. Amen. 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 Bwana asifiwe. Amen. Wageni sisi hata Biblia inasema mu nyumba yenye nakaribisha wageni imebarikiwa zaidi. So ningependa niambie wageni wenye mmeingia mahali hapa, msimame na mtusalamie. Kama mko na hitaji, niko na Bishop atawasaidia. Karibu baba. Pigia mgeni makofi. Majina tu, usikuwa na uoga, ni majina tu. Umetokea wapi? Vitu gani hizo tu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Amen. Mimi nimeokoka.
Yesu ni Bwana. Yes. Nilikuwa naishi nilikuta juzi mamaishi pale kwa ile boti pale chini. Oh, hapa chini hapa. Sasa. Yes. Sasa kwa sauti kidogo kuna ndugu huku nyuma kusikii vizuri. Ah, nilikuwa nasema nilikuja juzi kutafuta kazi huku na naishi kwa hiyo boti na kwaka pale chini. Oh. Na sasa tunaishi kwa tunasumbulika kidogo na mambo na boti vitu kupotea. Usiku atulali tunaota usingizi ya maajabu maajabu. Sasa huyu ni shemeji yangu alikuja tukamueleza na akatuambia tuakona pasta akakona kanisa tumeenda kwake atuombe na shida yetu inaweza kuondokea. Bwana asifiwe sana. Huyu ndiye mke wangu. Karibu karibu mama, karibu sana. Karibu sana. Tunapendana. Lazima wajua vile Mungu aliumba ile shamba ya Edeni, alimweka Adamu na ndani ya Adamu alitoa mbavu yake moja akamwambia mke. Lazima mpendane, hiyo ni kitu iko. Hata Biblia inasema lazima tupendane. So ndugu, vile umefika siku ya leo, mimi nimekukaribisha na kwani uliambiwa bishop anakuja leo ama? Hapana. Sasa umekuja wakati nzuri yenye bishop pia ni kama Mungu anizungumzia yani nimuite akuje. Sasa vile umefika hivi wacha nimkaribishe bishop akuombe hizo shida za mandoto zote zenye ulikuwa naota. Leo unaziacha mahali hapa. Bwana. Amen. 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 So bishop. Asante. Tuendelee baba. Yes brother. Karibu sana nyumbani mwa Bwana. Na umesema kwamba umeokoka, si kweli? Amen. Na unaamini Yesu kwamba anatenda, si kweli? Sasa siku ya leo Bwana anaenda kutenda muujiza. Bwana asiwe sana. Amen. Umesema kwamba kuna matatizo kwa nyumba yako na mke wako, si ndio? Amen. Na siku ya leo Bwana anaenda kukumbuka. Bwana asiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asiwe sana. Amen. Bwana ni mwaminifu na siku ya leo anaenda kutenda kitu ambacho hichawahi tarajia kwa maisha yako. Bwana asiwe sana. Amen. Hii shida imekusumbua miaka mingi na imani kwamba siku ya leo unaenda kuachilia. Bwana asiwe sana. Amen. Sasa ningependa kujua shida yako ni gani? Unasema kwamba sijui ploti, sijui nini. Ni majirani wanakupiga kama namna gani? Sio majirani. Yes. Juzi huyu bibi yangu nilitoka kitoko asubuhi kuamka kwenda kujisaidia msalani. Na nikiwa msalani nikasikia kelele. Mimi nikatoka mbio. Hata siku kumaanza kujisaidia nikakuja mbio kufika kwa nyumba. Yes. Nikamkuta amekaa kwa marazi. Yes. Maana nikamuuliza shida ni akaniambia kikitu kimetokea hapa kia white kina manywele. Oh thank you Jesus. Hallelujah. Sasa kitu ya white. Hii ikapita penye yako. Oh thank you Jesus. Hallelujah. Sasa jana leo asubuhi nilikuwa naenda kanisa kwa kazi. Kazi hapa kwa kazi nikasahau kipete kwa nyumba. Baka brother, hapo usiongee ukisita yani. Umefika uko nyumbani mwa Bwana. Ongea tu yani usitetemeke. Sio hapa azia atatuitishi nini? Unaanza kuongea ukisita hapana. Ongea tu straight, feel free. Yes. Sasa nirudi kwa nyumba kuchukua kipete, kufungua tu mlango hivi. Nitoka nilikuwa nimeacha huyo mke wangu kwa nyumba lakini ukati nirudi sikumkuta pia kwa ametoka nje kitoko kujisaidia. Sasa vile narudi tu hivi kufungua tu mlango na nikaona tu kitu the same vile aliniambia kitu ya white. Ya white. Mfano ya mtu, mfano ya mnyama, ni mfano ya mtu na inakaa. Oh thank you Jesus. Na manywele hivi. Kurudi nje kuchukua mawe nikuje niipige. Kurudi ndani si kuiona. Ikapotea. Imepotea sijui vile ilienda. Hallelujah. Hallelujah. Hata tukipika chakula, ukiweka chakula kwa meza tunataka kula chakula inaisha hivyo. Inapotea. Na wewe mwenyewe chakula. Na wewe mwenyewe chakula. Na umepika vizuri na uko na njaa. Na ukali unapotea kwa meza. Oh Jesus. Wewe muamini Mungu siku ya leo, Bwana anaenda kutenda kitu mchana wa leo. Bwana asiwe sana. Amen. Na ninapokuombea mchana wa leo, hiyo kitu hutaiona tena kwa nyumba yako. Bwana asiwe sana. Amen. Sisi kwa advice uhepe, nataka ukae mahali pale ili watu wajue kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya. Uwezi hepa adui kwa sababu ukihepa shetani ina maana umeokoka shetani. Na kwa sababu umekuja mahali hapo na umekutana na Yesu, atatenda kitu na hiyo adui atakuachilia utakaa na amani. Bwana asiwe sana. Simame tu, mtakie huyu brother na mke wake. Amen. Mnamwamini Yesu? Amen. Kwanza umeokoka wewe?
nimeokoka. Umeokoka? Yeah. Kuokoka si kwenda kanisani. Haleluya. Yes. Kuokoka si kutembea na Biblia. Bwana asiwe sana. Amen. Kuokoka sio kuimba nyimbo ya kanisa. Bwana asiwe sana. Amen. Kuokoka ni matendo yako inaambatana na mambo ya Mungu. Haleluya. Amen. So kuokoka sio tatizo. Wengi wameokoka lakini matendo yao haiko sawa. Bwana asiwe sana. Amen. Dada umeokoka? Yeah, umeokoka. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Sasa kitu cha kwanza, kwa sababu umeokoka siku ya leo, inahitaji upate kitu inaitwa imani. Upepe imani. Imani. Bwana asifiwe sana. Mtu haponi kwa sababu anatoa pesa, imani kwa Bwana. Mtu haponi kwa sababu anahubiri injili. Mtu haponi kwa sababu yeye ni rafiki ya mchungaji. Hallelujah. Hata ukiwa rafiki ya mchungaji na kama hauna imani kwa Bwana, hakuna kitu kitafanyika. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka mshike imani. Yes. Imani ni kumamini kwa kwamba siku ya leo napowaombea hiyo katuimbe kawimbo chorus mara moja. Yes. Na tuwekee mkono mchana wa leo wapokee muujiza wao. Yes. Kutoke mahali hapo kama wamepona. Haleluya. Amen. Thank you. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono Baba. Nishike mkono. Kwa jina la Yesu. Waweza kumwomba kidogo. Baba nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Baba nishike mkono. Amen. Hallelujah. Nasikia roho Bwana ananishuhudia kwamba mnaishi katika landi ya mapepo. Hallelujah. Hiyo landi ya mapepo imehangaisha watu wengi. Niposo ulipata hiyo nyumba mtu achaingia miaka 5. Bwana asiwe sana. Hiyo nyumba ni ya mapepo. Nasaka mkuwe na imani. Mnasema kwa imani kwa nguvu kwa sababu hawa ndugu siku ya leo nataka watoke mahali hapa kama umepokea muujiza. Hallelujah. Hallelujah. Ile plot mnaishi ni plot ya mapepo. Bwana asiwe sana. Huyo landlord alienda akachukua miungu na aka nampokea muujiza wenu chini ya leo. Hallelujah. Amen. Nataka pasta unisaidie kwa ajili ya kuombea hawa. Yes. Enyi mko na imani, nikikemea mnakemea, nikiwaamini mnaamini, nikiomba mnaomba. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa tumfunge macho na tuwaombee. Kila mtu anyoshe mkono kwa hawa anduku na mchana chini leo anapenda kupokea muujiza. Yes. Baba katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya chini leo Mfalme. Umefunua kwamba unaishi katika ploti ya mapepo. Yes. Nasi chini leo tunakaja kama pepo. Katika ploti ambayo wanakaa chini leo kupata pesa kupitia kwa miungu na katengeneza blood. Bwana asiwe sana. Lakini siku ya leo inarudisha hiyo mapepo sote katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Jenga manyumba kwa mapepo katika jina la Yesu. Bose tangaisha upendo wa hawa katika jina la Yesu. Nashikemea kwa Yesu baada ya kutoka katika jina la Yesu. Bose mapepo toka katika jina la Yesu. Bose machini toka katika jina la Yesu. Bose wangu toka katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yes, indeed. Hallelujah, hallelujah, yes. Hallelujah. Thank you Jesus. Jehovah. Hallelujah, hallelujah. Yes. Nateka nyara roho za mapepo. Yes. Watu ambao wanatafuta miungu kwa mapepo. Katika jina. Watu ambao wanatafuta mali kwa majini. Katika jina. Kwenda kuongoza Yesu nunua nguo nzuri, niposa Yesu jenga nyumbani, niposa Yesu endelea. Sasa mchana wa leo machoni ya leo, nenda kuteketeza sote. Ndipo katika jina la Yesu. Bwana asiwe sana. Muombe Baba katika jina la Yesu. Yes. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya chini ya leo. Yes. Huyu ndugu Bwana amefungwa. Yes. Anaishi broti ya mapepo. Funkuwe jamaa. Teketeza hizo mapepo. Teketeza. Teketeza hiyo majini. Teketeza. Teketeza hiyo miungu. Teketeza. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Funguliwa, funguliwa. Funguliwa yes. Amepona katika jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ah, Bwana amepona, Bwana ndiko amepona. Sasa dada, mimi nawaambia hivi. Mungu ni mwaminifu, amen. Amen. Bwana ametenda kitu na kuanzia siku ya leo hamtaona hiyo tena. Hallelujah. Amen. Na msiokope, mkae mahali pale na mpange siku moja, pasta leta mkutane mahali pale waombee. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuanzia leo hamtaona mapepo tena. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. Jesus, unesa amuka. Na kama mko na kitu kidogo, mtoe madhabahuni kwa Bwana kwa sababu ya shukrani. Hallelujah. Amen. Kama mko na kitu kidogo, mtoe kwa madhabahu ya Bwana. Na kama hamna bado, inawezekana ninaruhusiwa. Na ile siku mtapata mtakuja kushukuru mchungaji. Bwana asifiwe sana. Amen. Asante sana, Bwana wabariki. Yes. Na mmepona na mmeinuliwa na mtabaki jinsi mlivyo. Hallelujah. Na mbarikiwe sana. Na mchungaji ongea nao. Huenda unaweza kwa hata washirika wako. Bwana atawabariki sana. Amen. Amen. Yeah, turudi tukae ndugu.
Kao sadaka tu unaweza weka tu hapa haina shida. Unaweza weka tu hapa. Najua sisi yetu si anga tunaenda kuficha huko unaweka. Ah sisi hatuwezi kuleka mapepo. Yeah. Amen. Asante karibu dada. Bwana sana. Karibu. Amen. So ndugu, tunasema uko tu hapa karibu. Yeah. Jumanne tunakuanga na house fellowship. Alhamisi pia tuko na Bible study. Kisha Saturday jioni tunakuanga na practice ya choir. Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi tunakuanga mahali hapa. Na leo siku yako ya mwisho tunakukaribisha na hiyo mambo yenye ulisema natumai leo hata sio kutumai nimeamini imepotea na haitai kuonekania tena. Bwana asifiwe sana. Amen. Karibu sana. Mimi naitwa mjungaji Pastor Mike mwenye unasikianga ule. Na huyu ndio bishop wangu vile nilikwambia. Na Mungu awabariki. Amen. So wacha tuamini na tufunge na maombi. Tuamke tupe Mungu. Tukifunga kwa maombi bishop, wacha baba ukatumalizia na maombi. Sawa, kila mmoja naamini kwamba siku ya leo umebarikiwa. Haleluya. Amen. Na imani kwamba siku ya leo umetukumbali hapa Yesu ulivyoingia. Haleluya. Sana imani kwamba siku ya leo ni siku ya baraka kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza nataka tuinue mikono juu na uinue imani yako na tukafunge mkutano na imani kwamba kwa hii maombi ambayo unaenda kufunga nayo hautabaki chizi ulivyo na maisha yako yanaenda kubadilika chini ya leo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuamini na tuombe. Na kila mtu abebe mikono yake juu kwa ajili ya kumheshimu Bwana na tuamini na tuombe. Baba katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Yes. Wewe ni Mungu mkuu mfalme. Jioni njema baba, tulianza ibada pamoja nawe. Imefika Bwana tamati na malishia ibada jioni ya siku ya leo. Baba ninapofunga ukafunge pamoja nasi. Ninapoachana Bwana kwa sahihi kila mtu anaenda sake kwa nyumbani mwake. Andamana na kila mmoja na namfunika kwa damu ya takatifu. Andamane pamoja naye mpaka kwake mfalme. Kamuongoze na kamtawale na kawape amani ukawabariki. Sifa na utukufu zote ni zako. Nakemea roho za kiza kwa kutangulia mabarabarani. Nakemea roho za maajali kwa kutangulia manyumbani. Roho za mikwaso kuinuka majirani. Kwa kuruka katika jina la Yesu kutoka. Riboko shaka paka siketeke. Nakamea hizo maroho zote. Kwa funga kwamba usibarikiwe. Kwa funga kwamba usinuliwe. Kwa funga kwamba usinuliwe. Nasikemea kwa jina la Yesu kushindwa. Shindwa. Baba andamana pamoja na hao. Andamana. Walinde Bwana watetee. Walinde. Walipoingia mahali hapa Bwana. Yes. Wasitoke jinsi walivyoingia. Yes. Kuingia kwa mahali hapa wacheka baraka. Na ikawe ushindi. Yes. Na kwa hiyo machache naomba nikishukuru katika jina la Yesu. Amen. Sema amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amani ya Bwana Yesu iwe na kila mmoja. Atukutane siku nyingine. Mbarikiwe sana. Amen. Brother, karibu sana.